Niaje, it's me Nduru man, and you are watching Stories at 254. Keep it locked, manzejo. Aweke kwa mfuko. Lakini kwa sababu hawa ni vinara ambao wanatembea inji, wanajua venye uchumi inafinya mwananchi wa kawaida. Wakaona wache waweke tama yao kando. Waungane na Raila Amolo Odinga kutetea inji yetu ya Kenya, kutetea demokrasi, kutetea katiba yetu. Na hiyo ni jambo la busara. Hiyo ni umoja. Na mimi niliambia mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na bado narudia, na sitakoma kuongea, na sitakoma kurudia. Niliambia mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kwa sababu yeye pia kuna mahali ana support government wakati yeye ako upinzani na yule ambaye ako rais. Zile signature zako zinafanya pesa inaingia Kenya. Enda withdraw zote. Enda utoe hizo signature zako zote. Kenya tukae hivyo. Atutaki tutengeneze ati kabila moja ama mbili tatu inakusanyika mahali inafanya maandamano, uchumi kisha kuwa sawa wanaanza kupiga makofi. Sasa tunaenda kwa barabara ni maandamano ya Mjaluo na Mluya. Ati hao ndio wanarusha mawe. Na sasa zile tunapigwa marisasi, mbona muongeangi? Tunaambia mheshimiwa Raila Amolo Odinga, raundi hii wananchi wameamua kutoka Central. Na jana nilikuwa na twist. Wakati nilisema hapa jana ati vijana wa Mount Kenya wanacheza na Raila Odinga. Nataka kusema ya kwamba nilikuwa na twist kujua watu wa Central wanakaa namna gani. Wamenipigia simu wakaniambia ya kwamba ukanga tuko nyuma ya baba Raila Amolo Odinga. Na akiitisha maandamano itaanzia Central. Kongole sana. Kwa sababu inji wananiambia pia uchumi yenye iko Jakaranda iko Central. Venye watu wanashikwa Jakaranda wanashikwa pia Central. Na venye Central watu wa media wako. Lakini hapa Jakaranda ile inafanya tunajulikana tumeshikwa, au watu wa media ndio wanafanya Jakaranda tunajua wameshika watu wawili, wameshika watu 13, wameshika watu 20, wameshika watu 30. Central hakuna media. Na vijana wa Central wanaangaika sana. Kwa hiyo mimi nataka niambie viongozi, vinara, waazimio. Kaeni imara. Kama mimi Okanga sina kitu. Na bado naongea na pinga Ruto. Na wewe ni mbunge. Uko na pesa. Uko na bodyguard. Uko na ulinzi. Kwa nini unatetemeka? Kwa nini unaingiza baridi? Okanga ni umbu ati inatembea hapa Jakaranda peke yake. Lakini baada anaambia Ruto, enough is enough. Atuta kubali ukuji utufinye kwa sababu wewe ni president. Atuta kubali wewe na Kashagwa mutuletee katiba yenye atujui. Atu kwa sababu muko kwa mamlaka. Ruto amekuja atuna agenda ya kusema ata anataka kujengea wananchi nyumba. Hizo ndio Ruto ameweka mbele. Amujaangalia kule ndani. Ruto ameficha nini? Kule ndani. Kwa sababu watu wengi wajasoma hizo vipenge. Na mimi nataka niambia okeo mtata. Wewe ni kiongozi. Na uliambia Ruto one on one ukamukataza. Wewe ni mwanaume. Wewe ni gwiji. Ulimuambia tutakutana kwa koti. Na hiyo mawazo mtu asikusimamishe. Enda kwa koti. Kwa sababu inji yetu ya Kenya, Ruto amechukua hii inji kuwa yake. Ruto amechukua inji kuwa ya wakale. Hii inji sio ya wakale. Inji ni inji iko na watu kabila 52 million, kabila 45. Kila mtu ako na haki ya kuingia kwa government kufanya kazi. Kila mtu ako na nia ya kuandikwa kazi. Sio kwamba mtu Ruto akiappoint mtu ni mkale. Jana alitoa Governor Njoroge, akaweka mkale. Na mimi niliwaambia, kwa sababu mimi vitu zangu huwa naona mbali. Nilisema ya wakati Ruto amechagulia deputy governor, governor wa Central Bank, kuwa na deputy wake, anatoka, anamuingiza hapo. Huyo mwenye amemweka. Na ndio ilifanyika jana. Ruto hata pesa hivi karibuni, ataweka vidole zake za makucha kwa pesa. Kwa sababu anataka kila kitu kuwe yake. Kila kitu kuwe wakale. Na sisi tumepinga.
Hata wale DCI mnatumwa hapa, mnaona ile shida vijana wanapitia. Msitumwa hapa kukuja kusumbua vijana na kuwashika na kuandikia zile kesi ambao wajui. Ati vijana wale walishikwa hapa Thursday walikuwa wanazuia Kanjo kufanya kazi. Kweli kama wewe ni lawyer ama wewe ni judge umesoma, uko na akili, wamelipa school fees saa mbili za usiku. Kanjo anashikanga nini? Jakaranda kuna nyumba inajengwa? Jakaranda kuna supermarket? Mbona mkushika wale waliingia kwa Naivas wakajifungia ndani? My friend, DCI tuheshimiane. Na maaskari wa Kenya tuheshimiane. Hakuna unga, hakuna supermarket ya askari. Hakuna duka ya askari, hakuna unga ya askari. Unga yote ni ya mwananchi. Yule ananunua bei kali, ndio askari ananunua bei kali. Tunamtetea na muoni. Sijui Ruto amewafanya namna gani. Anamulishanga nini mkikuja Jakaranda?